Nasikia babe, mimi na Manu tumemalizana hivi. Uko sure babe? Niko sure. Sure. Ah, babe, nimekuchocha. Mimi kama uko Manu manzee. Si Manu tumemalizana nayo. Mimi kwa mimi niko timu kwa magoa ya mimi babe. Mimi vile unanijua. Mimi niko timu tiko na magoa. Manu tumemalizana nayo hivi. Sawa, kama basi tumemalizana, that's good. Alafu sasa babe, mechi sasa hivi. Twende tukapige. Nakula nduru. Studio. Siweni ule mse ama simekuki ni chocha chocha hapa mbele yako. Si game imeanza. Ai, unacheza. Unacheza. Ai ai ai. Mechi. Ai, unasema nini wewe? Unasema nini? Wacha kwanza nikuleje yake tuseme oh. Sawa. Wacha nikuleje yake tuseme oh, I'm happy. Nini? Wewe. Ai ai, sasa. Sasa. Unajua Dolphy tunaanza na hiyo. Hiyo ndio tunaanza nayo. Sema kimeumana. Dolphin. Sasa hizo ndo gani? Si maniambia ni ule msee. Bibi lakini dolphin hiyo style gani lakini baby lakini hata wewe. Ah. So, aujui hiyo? Si dolphin lakini sema. Okay, sawa. Kama ujui hiyo, wacha tujaribu. Missionary. Ati missionary. Kwa nini si tujaribu bunny bear? Bunny bear tena baby lakini. Sasa hiyo ndo gani lakini? Si umeniambia ni ule msee. Sasa bunny bear ni gani? Twende. Wacha tunge kwanza missionary alafu tunge hiyo bunny bear. Au hizi vitu wewe? Uti update na hizi vitu. Sote ni Google. Mimi sina hiyo tayari. Sasa unaenda. Sasa angalia chinda Google. Sasa bunny bear.